Karibu tena na nakuomba uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe na pia ubonyeze alama ya kengele. Kipindi leo tunakiona kiko na mwelekeo mpya na tunaona kwamba ni birthday ya Dida. Jeje anampigia Dida simu kumuuliza mipango yake ya birthday na anaanza kumuuliza kwamba kwani mama yake Fatma anaweza kumpigia juu kuna drama za birthday. Jeje anakana maneno na mwana akimpigia Buya ilikuwa mazungumzo naye kuhusu hali ya bisalama na Sultana kupotea itakuwa na uzito gani kwa kesi yao ama huenda ikachange mambo bila yamekuwa, maana hawakuwa sawa kabisa na hawezi kustarehe na kuamini kwamba mambo yako sawa. Naye Fatima anakuja kwa Meja ili kualika familia ya Meja kwa sherehe yake Dida. Namuona kwanza anakejeliwa sana na Sada na kumwambia kwamba ataikani pale. Namuona pia Fatima ni mwenye kuwazo mingi na mwenye drama, kupenda drama. Anaweza kuambia Sada kwamba atakuwa ameridhika sana awapo atakuja kwa birthday party ya mwanao na pia Bihua, lakini najua wazi kwamba Sada na Bihua wana lengo lolote ili kwenda kwa birthday party ya kina Fatima. Jeje anapeleka Dida kule out na mpeleka kwa club na mbaia wine na yeye anakunywa whiskey, na tunaona baadaye anaweza kuleta fujo kwa ile club na kutolewa nje. Jeje akiwa nje anaweza kukiri kwamba ndoa yao na Dida analazimishwa na kumwambia Dida kwamba wakuwe na uwiano na waweze kuwa pamoja, hiyo mambo yataisha tu. Dida anasema kwamba haoni reason yoyote ya kuendeleza kitu, maana already ashakiri kwamba hii ndoa ni ya kulazimishwa. Kaka naye bado yupo fikra zake. Dida anasema kwamba kimzoea Jeje kuwa na Sultan na basi itamaanisha mpoteze Dida na hayupo tayari kufanya hilo. Naye Sultan anamwona akiwa kule bado pia anamfikiria sana Jeje na kusema kwamba anammiss Jeje na hawezi kubali mamake Bisalama aweze kuwa kikwazo ili kuwatanganisha wote wawili. Anasema lazima atafute suluhisho la haya mambo ili aweze kurudi kule kijijini aweze kukaa na Jeje, maana anammiss. Leo kipindi imeweza kuwa hivyo na ningependa uweze kukutana kesho ili pia nizidi kupasha. Asanteni sana. Mungu awabariki.